korokia rito magana jathato kumantere cia mutuate batiombete guchoka chukuru mwankira nande bubone kuringana na DCC wa sub county ya mutuate ni Sylvester Mwangulore okuga ta thirikari ni betete na mbere kukanda na bonene no tumiri bwanda wa chambogita na kinya kuthiria nchobi cha mwana iri kuthukia ntora na gutuma chiari bakaremwa kuthomithia ana mwandiki wetu wa Ntoto Kumegembe North ari na ripoti ije. Kulingana na Sylvester Mwangulura nendi sisi wa Mutuate aliuga kuma chukuru ikuruguru hata ya ribarekitia na ukinyeria na uchokia ana nkurukia mwana matato uchukuru baraba ya thagiroba kire karega achukuru na endi ya kiuga adhina ira nene ni ana kwewa ibaro abia kuruta ibio vyoto makinyaba inge bada ya kuthichukuru. Child labor, kasi kwa watoto. Bado tumerudisha watoto tango shule ifunguliwe, walichelewa sababu ya flats ile rais alisema shule isongezwe kidogo. Tumerudisha watoto zaidi ya 300 kwa wiki nne sasa, wale walikuwa nyumbani. Na tunasikia wengine ni kama wanachuna miraa. Yule mtu atapatikana watoto kwa shamba yake, kwa shamba yake, huyo tutabwekea kesi nje wa ikona. Child labor imepigwa marufuku na kwa ILO, International Labor Organization, na kwa serikali yetu ya sheria ya watoto cap 203. Mkuruki iyogu, aliuga nontoba wongere ku uboto miri buanda wacha kulevya na kinya unyui buanchobi. Mantu megi anabani ni bariko mama wa anabo, ibu onekaetebo kiongere kantere ino. Hakuna mtu waenze na njizi mtoto wa mwaka mbili, mwaka 12, mwaka 6, ambaye ako nomo. Haiwezekani. Na hiyo kesi ni mingi hapa. Ni kesi ni mingi. Mkienda hiyo hospitali, utapata mtoto wa mwaka 12, anabeba mtoto sahi, anakuja kliniki. 12 years, hako na mtoto tayari. Hata maziwa ya kunyonyesha ana. Yao ni mtoto amesaa mtoto mwingine. So, child labor, nimesema, defilement, hiyo ni vitu tutafocus kabisa. Tuchunge watoto. Ende na kuga ate bali mabitha abao karia, ibe banga banga ne tiabo ya koroa na ancho bindega iwado, wa mwana kinyanda wa ino chakulevya. Tuko na mautangezi rates, sustained rates, na wameshikwa tena, wata pambo ya pombe, imeshikwa mingi. Pombe haramu. Hakuna mahali unaweza pata wazee sahi. Wanakula hiyo pombe ya mitungi kutoka asubuhi. Watu walikuwa wanakunywa kutoka asubuhi mpaka saa 7 usiku. Inakuwa chaos. Sasa hiyo tumemaliza. Hata mtembea town hapo wezi ona walevi sahi. Pombe inapunguliwa sahi ile nafaa ya serikali. Kuma Mutuate Gembe North, Betanclass, Chabar.